Nyanyua mkono wako wa kulia juu, funika macho yako. Sema Roho Mtakatifu, sema Mungu ria hai, asante kwa jioni ya leo. Asante kwa neema hii. Asante kwa neema hii. Umenileta hapa Bwana ili niweze kukusikia wewe, niweze kuomba. Ninaomba neema yako iweze kunisaidia jioni ya leo, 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 jioni ya leo. Neema yako inisaidie, neema yako iniwezeshe, neema yako inisaidie katika jina la Yesu, amen. Jina la Yesu libarikiwe. Somo ambalo tumekuwa nalo ni somo linalosema namna ya kushughulikia vyanzo vya sauti inayopambana kuharibu imani yako na maisha yako kiujumla. Sasa tuko kwenye kipengele cha mwisho, kile kinasema mbinu za kibibilia za kukuwezesha kushinda sauti zinazoleta uharibifu wa imani na maisha yako kwa ujumla. Mbinu za kibibilia, mbinu za kibibilia. Nikwambia mbinu ya kwanza, na hii nimeisema asubuhi, kwa hiyo unaweza ukaandika kama ukoepo. Lakini mbinu ya kwanza, tambua chanzo cha sauti. Tambua chanzo cha sauti. Usitekeleze agizo la sauti yoyote bila kutambua chanzo cha hiyo sauti ni nini. Nimekuonyesha juu ya vyanzo mbalimbali vya sauti. Nilikwambia chanzo cha kwanza ni Mungu, nikakwambia chanzo cha pili Shetani, nikakwambia chanzo cha tatu watu, nikakwambia chanzo cha nne mazingira au hali unazopitia. Nikakueleza juu ya chanzo cha ngapi? Cha tano. Nikakwambia chanzo cha tano ni moyo au dhamiri yako. Moyo una sauti inaitwa sauti ya moyo. Nikakwambia chanzo cha sita ni mwili, na katika mwili unaweka mabano tamaa. Kwa sababu unaweza kuwa unazisikia sauti kumbe zinazaliwa kwenye mwili wako, kwenye tamaa iliyoko juu ya mwili wako. Lakini nikakwambia chanzo kingine ni sauti za ulimwengu. Na Paulo aliwahi kuzungumza, muda utoshi ningekuelezea sana. Paulo aliwahi kusema kuna sauti nyingi duniani, hakuna hata moja isiyokuwa na maana. Maana yake alikuwa anasisitiza nini? Usipuuzie sauti zinazokujilia. Kila inayokuja sauti kwenye maisha yako ina maana na ina agenda. Na nikakueleza sasa lazima utambue chanzo cha sauti. Nikakuonyesha ile waraka wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Nikakuonyesha Wathesalonike wa 5:21. Lengo la kutambua chanzo cha sauti ni kupima, ni kuipima hii sauti. Unapima kwamba hii sauti inayokuja imetoka wapi. Kwa sababu ikiwa imetoka kwa Shetani, uwe unajua kabisa kwamba hii sauti imekuja kwa ajili ya kuniangamiza au kuharibu maisha yao. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Nikakueleza vitu vingi pale. Nikasema usikubali kila ujumbe unaosikia. Usikubali. Hata kama umefungulia redio yako unasikia watu wakisema Yesu ni Bwana, tafuta kujua, sikiliza. Lakini huku ukiwa na Biblia unapima kwamba hiki kinachohubiriwa au kinachofundishwa, je, kinanileta karibu na Mungu? 2, unapima, je, huu jumbe unanijaza amani au hofu? Je, unaendana na neno la Mungu? Mwahi kusikia mtu amesikia mahubiri kabisa kwenye YouTube, kwenye neno, kwenye redio, afu ghafla hofu inamvaa? Sio hofu ya kumcha Bwana, hofu ya kuogopa. Kuna mtu anasikia mahubiri, badala ya kutapata ujasiri, badala ya imani yake kuongezeka, ghafla anaanza kujiona hafai. Hakuna ujumbe Mungu atautuma ukuonyeshe haufai. Kama amekutuma kwa ajili ya maonyo, utakuonya, lakini utakuonyesha namna ambavyo Mungu anakuthamini pamoja na hali yako ulionayo.
Jina la Yesu libarikiwe. Hakuna ujumbe ambao utakuja kutoka kwa Mungu alafu ukuache ukiwa na mashaka na hofu kwenye maisha yako. Ujumbe unaotoka kwa Mungu unakuja kuimarisha imani na unakupa amani moyoni na kujiona kwamba naweza kuendelea mbele. Sasa tuende mbele. Mbinu ya pili unapotaka kushinda sauti. Mbinu ya pili, weka mkakati wa kujaza moyo wako kwa neno la Mungu. Ujaze moyo wako kwa neno la Mungu. Weka mkakati wa kujaza moyo wako kwa neno la Mungu. Moyo uliojaa neno la Mungu, ukileta umbea, lile neno lililoko ndani linakuwa linamwambia kabisa, huyu anakuletea umbea, huyu anakudanganya. Mtu aliyejaa neno, ukienda ukiwa na hila moyoni unaongea naye, atajua kabisa huyu ana hila. Weka mkakati wa kujaza moyo wako kwa neno la Mungu. Jaza moyo wako kwa neno la Mungu. Kwa nini ulijaze moyo wako kwa neno? Kwa sababu neno la Mungu likijaa moyoni, yule wa Kolosai 3:16 anasema neno la Mungu likae ndani yenu kwa wingi, sio kwa uchache. Kwa wingi, sio kwa uchache. Kwa wingi, sio kwa uchache. Ndio maana mimi napenda maombi na maombezi kabisa. Lakini niliwahi kuambia, muombaji yoyote anayefunga sana alafu hana neno atafunuliwa na mashetani. Utasikia Mungu ameniambia. Nimekupa mifano mingi hapo. Nimekuambia unakutana na mtumishi anakuambia Mungu ameniambia niache mke wangu, huyu mke wangu sio sahihi. Unasema alisikia sauti. Ni kweli alisikia sauti kabisa. Hujai kutana na mtu anakuambia Mungu ameniambia niache kufanya kazi kabisa. Unasema mwalimu alisikia sauti. Alisikia sauti, akwambia Mungu ameniambia. Madhara ya kuwa unafunga unaomba alafu neno la Mungu ni chache, utafunuliwa na maroho mengine. Ndio maana nitafutia waombaji waliowahi kwenda milimani, wengine wakafunga siku 7 bila kula bila kunywa. Waliposhuka mlimani, wengine walishuka wakiwa possessed, wakiwa wamejaa maroho. Yani mtu anashuka kama amechanganikiwa. Je, ni mpango wa Mungu ukienda kuomba urudi umechanganikiwa? Hapana. Kwa nini mtu anachanganikiwa? Kwa sababu kaenda kujimimina, anaingia rohoni akiwa hana neno. Ulimwengu wa roho una maroho mengi. Kule kuna wachawi, kule kuna washirikina, kule kuna mapepo. Kwa hiyo kama huna neno ambalo ni taa, maroho yanapata nafasi. Yeremia alijazwa neno akiwa mdogo. Kaangalia wote waliojazwa neno. Kamuulize Samuel, alipojazwa neno akiwa mtoto mdogo, maisha yake hajawahi kukosea ovyo. Ndio maana alikuwa na ujasiri wa kusimama mbele ya watu, alafu anasema nikagueni muone kama kuna dosari yoyote. Nimekuwa muamuzi hapa Israeli, kagueni muone kama kuna mahali niliwahi kosea. Nimesimama mbele za Mungu kwa uaminifu. Kwa nini wale watumishi walikuwa na ujasiri huo? Kwa sababu walijazwa neno. Neno likijaa, makosa yanapungua kwenye maisha yako. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa tuna kanisa ambalo watu wanapenda shortcut. Jaza neno. Jaza neno. Hiyo ni njia ya kwanza. Ndio maana Wakolosai anasema, nimekwambia 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi, sio kwa uchache, kwa wingi mioyoni mwenu. Alafu angalia Warumi 10:17 anasemaje? Anasema imani chanzo chake ni kusikia ambako huja kwa neno la Kristo. Kusikia maanake lazima uwekeze bidii ya kuendelea kulisikiliza neno la Mungu. Unalisoma, unaliweka moyoni, alafu unakuwa unalisikiliza. Neno la Mungu likushauri, neno la Mungu likuongoze, neno la Mungu liwe msingi wako, unalijaza. Yani kuna vitu leo vinakuangaisha, unasema yani unajua kuna mtu hadi anajipa utambulisho kutokana na matatizo. Anasema hivi haya yote haya yanatokana na nini? Ina maana mimi nina shida gani? Ukishaanza kujiuliza hayo maswali, mimi nina shida gani?
Maana yake ukijua hiyo shida afu unasema mimi ndivyo nilivyo, unajipa utambulisho unaotokana na shida zako. Ndio maana mtu aliyejaa neno, hata kama ana shida, hata kili shida zake, atakachokuwa na kili ni kile neno limesema moyoni mwake. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo jaa neno, kwa sababu ndani ya neno utakutana na Mungu anakuambia usiogope. Utakutana na Mungu anakuambia na mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani. Ndani ya neno utakutana Mungu akikueleza mimi ni mchungaji wako, sitakupungukia. Ndani ya neno. Haleluya, watu wa Mungu. Mbinu ya tatu, andika mbinu ya tatu. Mbinu ya tatu, kataa sauti. Sasa hii ni kwenye maombi. Kataa sauti za uharibifu kwa maombi. Usiseme tu nakataa alafu hujajiwekea mkakati wa kimaombi. Na wakati unaweka mkakati wa kimaombi uwe unaelewa kama nilivyokufundisha. Kataa sauti za uharibifu kwa maombi. Kwa sababu kuna sauti zitakwambia we hauwezi, we haufanyi hivi. Maombi huondoa mzigo wa sauti mbalimbali zisizo za Mungu. Wafilipi 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Maandiko yanasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Usijisumbue kwa neno lolote. Wamenisema vibaya, ndio wamekusema vibaya, kwa hiyo nisijisumbue kwa neno lolote. Mimi naenda kumshukuru Mungu. Mungu nakushukuru. Wananisema vibaya, lakini wewe unanijua vema hilo jambo wanalolisema sijafanya, lakini ninakushukuru Bwana. Haja yangu ni hii, wafungue macho yao waweze kujua kwamba hicho wanachonipigania mimi, wanachopigana nacho kwa ajili yangu sio mimi. Alafu natulia, hujisumbui. Alafu Mungu anachofanya anakupa amani moyoni. Wanakusema wewe unawasalimia, unacheka nao, wanashangaa. Sema ni watu wengine sijui ni wazima. Kwa nini? Wewe una amani, wao wanaanza kuhangaika. Haleluya. Haleluya. Haiwezekani hivi. Ni mpaka mtu ambaye amekuwa na uwezo wa kukataa sauti. Anajua kabisa amesemwa, anaenda mbele za Mungu, anakataa sauti. Nakataa sauti itakaoleta uchungu, itakaoleta hasira, itakaoleta chuki ndani yangu. Ninaikataa hiyo sauti. Nakataa sauti ya uharibifu. Ni kweli wamesema, ninakataa. Anakaa kwenye maombi, afu anamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu sijafanya hayo yote. Afu unajua Mungu anachofanya, analeta amani moyoni. Afu unajikuta unakaa katikati yao kwa amani. Paka wanajiuliza na shida gani huyu? Yaani wanapiga, afu umekaa kwa amani. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Unajisikiaje hapo? Yaani unamsema mtu vibaya, alafu yeye yuko na amani na wewe. Anakuambia haleluya mpendwa. Unaendelea kwa sababu kumuua huwezi. Unajua mtu wa namna hiyo kwanza anajua ukimloga halogeki. Ukitaka kumuua hutaweza. Ukitaka kufanya, ukikodi waganga hawataweza. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni jasiri, anayo imani katika Kristo, anajua analindwa na mbingu, anajua yeye anasaidiwa na Mungu aliye hai. Huwezi kumshusha anayesaidiwa na Mungu, huwezi kupigana naye ukashinda. Wanaosaidiwa na Mungu walishashinda, watashinda na wataendelea kushinda. Ndio faida hiyo. Lakini jifunze kukataa kwenye maombi. Jamani, kuna mtu amenielewa? Kwa sababu kuna maneno yanaleta vitisho, kuna maneno yanaleta hasira, kuna maneno yanakatisha moyo, kuna maneno yanavunja moyo, kuna maneno yanakupunguza spidi, huwezi kuendelea mbele. Wanasema hata hicho unachokifanya hata hatukielewi. Endelea mbele katika jina la Yesu. Mbinu ya nne, linda milango ya kusikia. Sasa nitaieleza hii. Ngoja nikutajie tu mbinu haraka afu nieleze hii. Angalia. Andika mbinu ya 4. Mbinu ya 4, linda milango ya kusikia. Kuna milango inayohusika na kusikia.
Milango inayohusika na kusikia ilinde. Hii ni mbinu ya kibibilia. Linda milango inayohusika na kusikia sauti. Linda. Mbinu ya 5, andika. Tarudi hapo kukuelezea. Kwenye hiyo mbinu ya 4, andika Luka 8:18, alafu andika Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Luka 8:18, Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Kwenye hiyo mbinu ya kulinda milango. Lakini mbinu ya 5, badilisha mawazo yako. Badilisha mawazo yako. Transform. Mbinu ya 5 hiyo lazima unapambana na kubadilisha mawazo. Kwa nini? Kwa sababu mawazo ni sauti inayotembea ndani kwa ndani kwenye akili. Takueleza. Andika Warumi 12 mstari wa 2. Mbinu ya 6, msifu Mungu katikati ya vita. Katikati ya vita, anzisha pambio. Umeona hii jambo ni gumu sana. Nilimsikia tu pastor mmoja anaitwa Beauty. Yeye anakuambia amelala njaa ndio kwanza akaanzisha pambio. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Kuna vitu si unakubali kirahisi, chunguza kwenye ulimwengu wa roho. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo msifu Mungu katikati ya vita. Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa 22. Msifu Mungu katikati ya vita. Hayamalizia. Mbinu ya 7 ya kibibilia. Mbinu ya 7 unapotaka kuzishinda hizi sauti zinazofunga watu, zinawazuia watu wasiendelee. Mbinu ya 7 kibibilia, simama katika kweli ya Mungu na enenda kwa imani. Hapa anasisitiza nini Roho Mtakatifu? Usiache imani yako iongozwe na hisia za muda. Unaona mtu saa nyingine anaomba hivi, hasikii. Kuna hisia zile hazisikii ndani. Alafu anasema nafikiri Mungu atakuwa amenyamaza, Mungu atakuwa ameniacha. Unajua imani yake haiongozwi na neno, inaongozwa na hisia. Feelings. Usiruhusu. Unaona mtu anaomba hivi, analia, lakini kinacholia ni hisia zake, lakini sio imani. Kulia kwa imani na kulia kwa hisia ni tofauti. Mtu anayelia kwa hisia atakosea. Hujai kuona mama anayelia kwa hisia akifiwa mtoto? Umewahi mama wa Kinyakyusa anayelia kwa hisia? Umewahi Kwenye kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli walipokuwa wametembea, wametoka Misri, Kutoka 14. Wametoka Misri, wametembea. Farao akuacha, akawafuatilia kwa nyuma. Maandiko yanasemaje? Kasome kuanzia mstari wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Maandiko yanasema wana wa Israeli, kuanzia ule mstari wa 9, wana wa Israeli wakainua macho yao wakalitazama jeshi la Farao. Afu maandiko yanasema walipolitazama wakaogopa. Sema wakaogopa. Walipotazama wakaogopa. Walipoogopa wakaanza kulia. Ungeniuliza mimi mwalimu, walikuwa wanalia nini? Uoga unawafanya walie. Wakawa nalia, tunakufa. Wamemlilia Mungu, Mungu hakujibu chochote. Wakageuka wakaanza kumlilia Musa. Wanamwambia Musa, si tulikuambia tuache tuwatumikie wa Misri? Kwani kule hakukuwa na makaburi? Unataka tufie hapa jangwani? Wao wanaona kifo. Musa akawaambia msiogope. Msiogope. Hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Anaongea kwa imani kama kiongozi, na yeye hakutumwa na Mungu aseme yale, lakini anayasema yaliyo moyoni, kwa sababu alijua Bwana yuko pale, hawezi kuwaacha wakaangamia. Mtu anayejua Bwana yuko hapa, hata kama yuko kwenye hali mbaya, hatasema nakufa, atasema sitaogopa mabaya, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Haleluya. Anajua kwenye bonde la uvuli wa mauti kuna mabaya, lakini anasema sitaogopa. Sasa angalia, Musa alipoambia hivyo, maandiko yanasemaje? Baadaye alienda kulia. Unasema mwalimu, najuaje alilia? Angalia Mungu anavyomwambia, kwa nini unanililia? Kwa nini unalilia? Maana yake Musa naye alilia, lakini kilio cha Musa Mungu akakisikia.
Kilio cha wana wa Israeli hakikusikia. Mnaweza mkawa wawili wa kina mama hapa, mmeenda wote kulia mbele za Mungu, mwenzako anajibiwa, wewe unabaki kusema mbona Mungu amenyamaza? Wewe umelia hisia za uoga ulio nao, mwenzako amelia mbele za Mungu kwa imani akijua Mungu yuko hapo. Mmetofautiana. Wangapi wamenielewa? Simama katika kweli. Andika Wakorinto wa pili 5 mstari wa 7. Ndio nimemaliza hivyo. Mbinu ya 7. Na hii kusimama kwa imani katika kweli ndio utawakuta kama wakina Daudi. Hata kama watu wamekutenga, simama. Hiyo ni mbinu ya 7. Mbinu ya 8 na ya mwisho ya kibibilia, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Hatuenendi kwa kuona bali kwa imani. Kwa sababu ukiona mazingira mengine yanatisha, utaogopa, utakata tamaa. Enenda kwa imani. Luka 8:18 tufungue hapo, na Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Angalia maandiko yanavyosema. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Angalia hiyo sentensi anavyozungumza. Wao wenyewe wataamua kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Maana yake anasema wakati wanasikiliza roho zidanganyazo, hizo roho zitakuwa na sauti zinaongea nao. Alafu wao watakapopokea zile sauti, kitakachotokea ni nini? Watajikuta wanajitenga wenyewe na imani. Ule ujasiri wa kumwamini Mungu anaweza unaondoka. Ule wa ujasiri wa kuamini kwamba wewe ni mshindi unaondoka. Anajitenga na imani. Ule ujasiri wa kusema kwa Mungu yote yanawezekana. Mimi naweza kupona kansa, mimi naweza pona HIV, mimi naweza kufunguliwa, mimi naweza kuwa mzima. Ule ujasiri wa kuliamini neno utaondoka. Ule ujasiri wa kusema mimi nimebarikiwa, naweza kufanikiwa kiuchumi utaondoka, kwa sababu ya kusikiliza. Ndio maana nasema linda milango ya kusikiliza. Linda milango, usisikilize kila kitu, zuia. Na ndio maana angalia ile Luka 8:18 anasema hivi, jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anazaniwa kuwa anacho. Sasa nataka uone pointi ya msingi. Jiangalieni sana jinsi msikiavyo. Jiangalieni. Manake jiangalieni maana yake nini? Kuweni makini jinsi mnavyosikia. Jiangalieni maana yake nini? Chukua tahadhari unaposikiliza. Usiwe mwepesi tu kusikiliza, kwa sababu kuna aina ya mazungumzo unaposikiliza huwa yanajenga chuki. Utajikuta unamchukia mtu mwingine pasipo hatia. Na unajua adui anavyofanya sasa siku hizi, anavyofanya ndani ya kanisa la Mungu ili kuua umoja, kuua upendo. Anakufanya huyu akikosana na huyu anakuja kupandikiza mabaya ya huyu kwako ili na wewe ukosane naye. Yaani wewe umekosana naye na yule mwingine amekosana naye, na wewe unapandikiza mabaya kwa mwingine na mwingine akosane naye na mwingine. Kwa hiyo mnajikuta mmejazana sumu. Alafu mkifika hapa mnasema haleluya, Mungu tusaidie kanisa lako. Mungu anatazama hivi. Kuta sumu zinatembea. Namaliza kwa kusema jiangalieni sana jinsi mnavyosikia. Umesikiliza nini? Kuna watu hapa walikuwa na ujasiri kwenye imani zao, wakiomba Mungu anajibu, lakini leo hata wakiomba hawana ujasiri kwamba Mungu anajibu. Kitu gani kimepigwa? Imani zao. Kwa nini? Kuna vitu waliruhusu kusikiliza, kuna maneno wameruhusu kusikiliza. Kuna watu mlizaliwa na mioyo haina chuki kabisa. Hizo chuki zimetoka wapi? Kuna watu mmezaliwa na mioyo yenu haina hila. Hizo hila zimetoka wapi? Jiangalieni mnavyosikiliza. Nataka tukaombe. Jiangalieni mnavyosikiliza. Jiangalieni. Na ndio maana lazima ujifunze kudhibiti mpaka ndoto. Jifunze kuombea lango la ndoto. Wengine ukiwatazama hizi mawazo yanayotembea ndani yao mengi yamechangiwa na ndoto alizoota. Niliota mwalimu nazama kwenye shimo. Kwa hiyo hata akitembea hivi hajiamini,
Kwa nini? Kwa sababu zile sauti, ile picha aliyoletewa kwenye ndoto ina nguvu kwenye mawazo yake. Aliruhusu ingie mpaka moyoni. Wewe uliota ndoto, unaanza kuitafakari, unairuhusu ingie moyoni, badala ya kujifunza kujua hii sauti iliyopita kwenye ndoto ni ya nani. Kama ni ya adui, naingia kwenye maombi kuikataa, na ikataa isiingie moyoni. Nazuia. Jiangalie unavyosikiliza. Ndio maana nimekufundisha kujaa neno. Unaota ndoto na kuna vitu vinatokea. Unaota ndoto nyingine kabisa. Unaota nimefeli mtihani, nilikuwa darasani napata shida kufaulu mtihani, nimevaa uniform, alafu ghafla duka limepata shida. Ghafla unakuja kuamka huku unakuta ndoa imeleta shida. Nini? Uliota ndoto. Unavyosikiliza ile ndoto inapata nafasi moyoni, unaanza kunani. Na kuna aina ya ndoto, nilikwambia, ndoto nyingine zimetengenezwa kimadhabahu. Watu walitoaga sadaka. Umeshughulika na madhabahu, lakini hujashughulika na milango ya kusikia. Ilishatekwa, inapitisha vitu sivyo. Nataka tukaombe. Huu ni mwezi wa 7. Mandarabashandarabasia. Na unajua jambo la mwisho nililotaka kukwambia ambalo ni la 8, ujazo wa Roho Mtakatifu na karama zake. Kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu kuna karama inaitwa kupambanua roho. Ukiwa na ile karama ya kupambanua roho, hakuna sauti itakudanganya. Ikija tu unajua ilikotoka. Kupambanua roho, ile karama ni uwezo wa kuzijua aina mbalimbali za roho zinapokujilia, na kujua huyu ni roho wa Mungu, huyu sio roho wa Mungu. Hata mtu ajineneshe unasema hamna kitu hapa, pepo. Jina la Yesu libarikiwe. Sijui unanielewa nachosema. Hata mtu akae hivi, mpendwa, unasema hamna kitu hapa. Unataka umzamishe nani kwenye shimo? Yani unajua kijana anakuja anakuambia I love you, nataka kwenda kujitambulisha kwenu kesho kutwa, unasema hamna kitu, fix tu hapa. Pambanua roho. Jina la Yesu libarikiwe. Unajua huu ni uongo, hii ni kweli, huu ni uongo. Na roho yako, ili Mungu alivyoipa neema, yani mtu akifundisha kitu ambacho ni cha kweli na roho yako inasema hakika hili ni la kweli, labda kama hujaokoka. Lakini kuna kitu kikifundishwa, roho yako yenyewe inabaki kwenye mashaka, lakini kwa kuwa una shida unasema sasa nafanyeje? Mungu huyu aliyekuumba na kukupa hii nafasi asikuache ukapotea, asikuache katika hali hiyo, akuonyeshe wema wake. Unapoendelea kuishi hapa, akuonyeshe huruma zake, akutendee mema. Kuna mtu ananielewa nachosema? Nasema huyu Mungu huyu ambaye ameleta ujumbe, sauti zote zilizokuwa na nguvu ndani yako za kukuvuruga, kukuharibu, kukutendea isivyo, Mungu akazinyamazishe na sauti yake iwe na nguvu ndani yako. Mandaraba shandaraba. Sauti yake imebeba amani, imebeba imani. Huyu Mungu akanyamazishe. Nasema tena mbele za Mungu aliye hai, nasema huyu Mungu akanyamazishe kila sauti ya adui, sauti za wanadamu, kila sauti iliyoshika moyo, iwe ilipita kwenye ndoto, iwe ilipita kwa watu, iwe ilitumia mazingira. Huyu Jehova anyamazishe na achilie sauti yake ndani yako. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amen. Kama unajua Mungu ni baba yako sema amen. Sema amen. Baba yako ana wivu, hataacha upotee wewe, hataacha uangamie wewe, hataacha uharibikiwe. Baba yako ni Mungu Jehova, ana wivu unaowaka kama moto. Wako wapi ambao wanajua Mungu ni baba yao? Wako wapi wanaojua Mungu ni baba yao? Hata kama uko kwenye hali mbaya, Mungu ni baba yako. Mungu ni baba yako, hataacha upotee. Kama unaelewa sema amen. Kama unaelewa sema amen. Kama unaelewa sema amen. Kama unaelewa sema amen. Manda
Anacheje uangamie? Damu iliyoko ndani yako yeye aliweka, pumzi iliyoko ndani yako yeye aliweka, hayo macho yeye alikupa, hiyo miguu yeye ndiye aliyekupa, hizo nywele yeye ndiye aliyekupa. Anaacheje uangamie? Kama unalingependa uache uangamie, kwa nini Yesu alikufa sasa? Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Alikufa msalabani ili wewe usiangamie, ili wewe usipotee, ili wewe usiangamie. Huu ni mwezi wa 7 mandorobosik. Huu ni mwezi wa 7, ni mwezi wa 7. Tuna miezi 6 mwaka huu. Acha Bwana akutendee mema, acha Bwana akutokee, acha Bwana akushike mkono, acha Bwana akupiganie, acha Bwana aje akusaidie. Mandarabas. Barikiwe. Nasikia moto ndani yangu, nasikia moto. Umewahi kusikia moto unatamani kupaa? Nasikia moto. Sikiliza mtu wa Mungu. Mungu ni baba yetu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ni baba yetu. Hivyo ulivyo ni baba yako. Kama unamwamini yeye ni baba yako. Hata kama unaonekana una fedha, lakini Mungu ni baba yako. Hata kama unaonekana dhaifu, lakini Mungu ni baba yako. Hata kama hakuna naye kusema vizuri, lakini Mungu ni baba yako. Jamani, ni baba yako, ni baba yako. Mungu aliye hai, yeye aliyeziumba mbingu na nchi, nasema ni baba yako, baba yako, kwamba asipotee hata mmoja, asiangamie, familia isiangamie, maisha yako yasiangamie, usiharibikiwe. Mungu ni baba yako jamani. Hata kama we mwenyewe unajisahau, lakini nakwambia Mungu ni baba yako. Hata kama unajikataa, nasema Mungu ni baba yako. Hata kama umefika mwisho, nasema Mungu Jehova. Nasema tena Mungu ni baba yako. Nasema tena Mungu ni baba yako. Mungu ni baba, ni baba mwenye upendo, ni baba wa wasio na baba, ni baba wa waliokataliwa, ni baba wa waliokata tamaa, ni baba wa wasioona njia, ni baba kwa kila mtu anayemwamini. Na mimi nakutangazia jioni ya leo, Mungu ni baba yako. Usiishi kama yatima, yeye ni baba yako jamani, ni baba yako, ni baba yako, ni baba yako. Hata mambo yawe magumu, Mungu ni baba yako. He is your father. Simama kwa miguu yako. Yeye ni baba yako, yeye ni baba yako, yeye ni baba yako. Hata unapolia mbele za baba yako, unalia ukimwambia Baba, wewe ni baba yangu, wewe ni baba yangu, ni baba yangu. Wewe ni baba yangu, wewe ni baba yangu, wewe ni baba yangu. Nasema unapoomba, omba kwa ujasiri. Mwalimu, kwa nini umeongea haya kwa msisitizo? Kuna fikra na zibomoa huko ndani yako zinazokuonyesha wewe ni kiumbe fulani tu. Wewe sio kiumbe cha bahati mbaya. Wewe ni mtoto wa baba aitwaye Mungu aliye hai. Mbingu zinajua hivyo. Usiishi kama kondoo, kama mbuzi, kama ng'ombe. Wewe ni wa thamani. Yesu ilibidi ayatoe mapepo ya waingie nguruwe wengi sana, wakateketea kwa sababu ya mtu mmoja tu. Kwa Yesu mtu mmoja alikuwa na thamani kuliko nguruwe wote wa mji mzima. Mandarabashanda. Kwa Yesu wewe una thamani kuliko madini yote ya Tanzania, kuliko Tanzania, kuliko gordi, kuliko chochote. Kwa Mungu wewe peke yako una thamani kuliko hata ardhi aliyoiumba mwenyewe. Wewe ni wa thamani sana. Usijikatie tamaa, yuko Yesu aliye hai. Ora bashana. Funika macho yako, inua mikono yako kwa Bwana.
mikono yako kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Ora shanda rabasi. Mando robo sikiri anda rabasa. Funika macho yako. Wewe unayajua maisha yako. Unajua familia yako. Unajua hatua zako. Unajua kwenda kwako. Tunainua mikono ya Bwana kumlilia yeye. Tunainua mikono kwa Bwana kumlilia yeye na kumsia tusaidie. Nani atakuhurumia kama sio Mungu? Unaweza kukutana na watumishi na kila mtumishi na usitoke mahali ulipo. Yuko mmoja tu hajawahi kushindwa, anaitwa Yesu. Nyanyua mikono yako, fuatana na mimi maombi haya. Sema, e Mungu ria, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, asante kwa neema hii, asante kwa kibali chako, asante kwa mkono wako, asante kwa rehema zako, asante kwa pendo lako, asante kwa nguvu zako, asante kwa neno lako. Jioni ya leo ninanyenyekea kwako. Umesema nami e Bwana juu ya mbinu za kibibilia, namna ya kushinda sauti zilizobeba uharibifu wa imani na maisha yangu. Katika jina la Yesu nimeinua mikono yangu, ninaomba unirehemu. Umekuwa ukisema na mimi juu ya kulijaza neno lako ndani ya moyo wangu, lakini sijakupa nafasi, lakini sijakupa muda. Ninaomba unirehemu. Nainua mikono yangu jioni ya leo, jioni ya hitimisho, jioni ya hitimisho. Iandike historia mpya kwenye maisha yangu na familia yangu. E Bwana, e Bwana, unisaidie sana. Kutokuamini kwangu, kutokuamini kwangu, inawezekana kabisa kuna mambo mengi makubwa ulioyakusudia kwangu, lakini nimekuwa siyapokei kwa sababu tu ya kiwango cha imani yangu. Siamini sawa sawa. Ninaomba unisaidie kwenye hilo eneo ambalo nina mashaka, kwenye hilo eneo ambalo nimesikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya kishetani. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, nipe kibali kwa upya, nipe nafasi nyingine, nifungulie mlango mpya kimadhabahu, kwenye madhabahu nifungulie lango jipya la kiroho, ili niweze kuvuka mimi na familia yangu mahali nimekwama, mahali nimezuiliwa. Jioni ya leo, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, ninawaleta watoto wangu, ninaileta familia yangu, ninaileta familia yangu, ninaileta familia yangu, ninauleta uchumi wangu madhabahuni pako kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninajiweka wakfu kwa ajili ya miezi 6 hii iliyobakia kumaliza mwaka 2026. Ninajiweka wakfu, ninaweka wakfu, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye miezi 6. Miezi 6 hii naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Mabaya yote yaliyopangwa kwenye maisha yangu, kwenye familia, kila zuio, kila uharibifu uliopangwa na kila kalenda iliyowekwa kuzimu, kalenda ya kipepo, kalenda ya kichawi, kalenda ya matukio mabaya yaliyoratibiwa, yaliyopangwa kwenye ulimwengu wa roho ili kunichilia
kuingilia ili kuinjilia familia yangu. Jioni ya leo ninaachilia damu ya Yesu sawa sawa na neno lako. Ufunuo 12 mstari wa 11, neno lako linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ninaiachilia damu ya mwana kondoo. Miezi iliyobakia giza lisiwepo. Enyi magonjwa mlioweka makazi kwenye mwili wangu, enyi magonjwa mlioweka makazi kwenye mwili wangu, enyi magonjwa mlioweka makazi kwenye familia yangu, jioni ya leo mnaachia, jioni ya leo mnaondoka, jioni ya leo mnaachia, jioni ya leo mnaachia, jioni ya leo mnaachia, jioni ya leo mnaachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninapeleka damu ya Yesu kazini kwangu, kwenye biashara, kwenye uchumi. Ninapeleka damu ya Yesu, inakomboa chochote kilichotekwa, kilichofungwa, kinaachiliwa jioni ya leo, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi wanadamu, enyi wachawi mnaokaa vikao kushambulia maisha yangu, leo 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 ninawashusha kwa jina la Yesu, ninawaondoa kwa jina la Yesu. Ninapiga hivyo vilinge, ninapiga hivyo vikao, ninapinga hayo mashauri, ninapindua ajenda zenu za mwaka huu juu ya maisha yangu, juu ya familia, juu ya uchumi, juu ya mji wa Kyela. Ajenda zote za wakuu wa giza, ajenda zote za mashetani zinaharibiwa, zinapinduliwa, zinaondolewa, zinaangushwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninakataa uzinzi kwenye familia, ninaukataa, ninaung'oa roho ya ulevi, roho ya uzinzi, roho za miungu, roho za mashetani. Achia mioyo ya wanafamilia, toka kwenye uzao wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.